Are you located? Kaimwadani. Guy. Now, mind you, amesema, last month ajalipwa. Imagine. Last month not paid Kerubo. Amejinyima, amekosa kuchukua nyuma iko na stima. Imagine anakaa nyumba ina stima ndio aweze kulipa pesa. At least hiyo pesa ndio ingie gari na budget. That means aiza kuna rent ako ajalipa rent ya last month. Last month. Kitu Kenya kinafanya hata mwenye nyumba hata anapita kwa nyumba yangu ni mtoto. Hata hizi ni ani aniongelea wangu. Yaani hata anashindwa kuniongelea. Yaani nasema tu wa. Sijui huyo mtoto ni anafanya. Yaani unapata niangalia hivi. Anashindwa kuniongelea. Exactly. Kwa vile bronze. Mtoi na giza. Kuna stima. Okay. Kila mtu hapa. Hata mimi sitaongea. I will not even talk. Wilson amefungua na pampa za 1 week. Me, you know how I do.